kwa masahaba watukufu. Hakusudi sahaba kumuhusudu mwenzake, lakini ni jicho moja akastaajabishwa na jambo, akasahau kumwombea dua akasahau kumwombea dua Amiru alimuona sahaba mwenzake Sa'du ibn Hanif, alimpomuona amevua nguo zake yuko katika sehemu ya kisima kutaka kukoga maji, kutaka kukoga, akastaajabia Amir, wakati ni sahaba mtukufu kahudhuria katika hijira zote mbili, hijira ya mwanzo ya kwenda Uhabeshi amehudhuria na hijira ya kwenda Madina, lakini kastaajabia mwenzake pale pale Sa'd ibn Hanif akaporomoka akaanguka akatoka na fahamu, akabebwa mpaka nyumbani kwake. Watu wakamshtakia Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba amepatwa Sahal ibn Hanif kapatwa na maafa makubwa. Mtume صلى الله عليه وسلم akasema hamumtuhumu yoyote? Wakasema wanamtuhumu. Mmoja katika masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم anaitwa Amir Saadia ndiye wanayemtuhumu. Basi Mtume صلى الله عليه وسلم akamwita, na alipomwita akasema ala man yaqtulu akhun akha, kwa nini mtu anaenda kumuua ndugu yake? Alipoona neema kwamba ana neema yoyote, halla baraktala, kwa nini usimuombee baraka? Kwa nini mtu anaenda kumuua mwenzake? Kwa nini alipomuona na neema asimuombee baraka? Alafu Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrisha kwamba akoge Amir, akoge kwa ajili ya kumpoza ndugu yake, kwa ajili ya kumfanya apoe ndugu yake. Na hii ndio dawa tosha, ikiwa amejulikana yule ambaye amehusudu, ameangalia kwa jicho mpaka mwenzake akahusudu, hii ndio tiba yake na hii ndio dawa yake. Huwa linaletwa jagi na maji, na kama anavyosema Imam Nawawi rahmatullahi alaihi kwamba jagi haliweku chini, jagi linakamatwa mikononi, jagi la maji linashikwa mkononi. Yule hasid aliyemhusudu mwenzake anakosha mikono yake, viganja vyake viwili kwenye jagi, uchafu unaingia mule mule kwenye jagi, halafu anakosha uso wake, maji yanaingia mule mule kwenye jagi, anakosha ziraa yake ya mkono wa kulia, anaingiza mkono wake wa kushoto kwenye jagi, anakosha mkono wa kulia, maji hayo yanaingia humo humo kwenye jagi, anaingiza mkono wa kulia, anakosha mkono wa kushoto, maji hayo yanaingia humo humo kwenye jagi, anakosha futi lake la mkono wa kulia, halafu futi la mkono wa kushoto, maji yanaingia humo humo kwenye jagi, halafu anakosha. Riwaya nyingine imesema kwamba anakosha miguu yake, yani sehemu ya vidole, na riwaya nyingine amesema kitoka kwenye magoti moja kwa moja anakosha ncha yake ya nguo aliyovaa, kama kavaa suruali, kama kavaa kanzu, kama kavaa shuka, ncha yake ya nguo anaitia kwenye jagi lile, alafu anakamua, alafu maji yale anamwagiwa mgonjwa kwa upande wa nyuma bila mwenyewe kujua kwa anataka kumwagiwa maji, pale pale biidhinillah anapoa pale pale maradhi yake. Na hivi ndivyo alivyofanyiwa Sahal ibn Hanif.